Mm-hmm. Aya, start again from the beginning. Okay, no, yo. In the garage, Mamia produce. Because ya, in clinic, ya leo. Kwa kwa juu ni mlo kutu ni garaji yetu. Na kenye tunafanya. So hapo si tunapugia bodyworks, mechanical, na wire. Tunapigia ni shukuli yote ina intel Honda. Hili na Honda kutu yake. Na umekaribishwa. Leo na kina siku ingine. Kwa tuna ishu kidogo tunapata kuongelele leo. Tunatoku kutumika kuongelele za The topics of power steering fluid change, gear brake fluid change, coolant change, and valve clearance, na general Q&A. So, can you find new owner? Because we go under the service of car, the plug oil, brakes, plugs, Question for the audience, watu wakulatu wajui kulant ni nini? Iyo badu umewapoteza, mjia tunanza kama tuko basic. Sare dita hapa tukuje tuangalie tu tuzoje hapa redia ni nini. Unaona juu redia ni nini? Redia ni gani hapa? Sasa hii ndio radiator. Coolant inakaa hapa. Reserve ni pale. Watu wengi wanapiga tu top up. Pe coolant ni ile kakaa juice. Pia kala green. Sasa hii ndio anapiganga tu top up. Wajoin kama inafanya na flashiwa. Yeah. Unaona coolant inafanya na flashiwa. After how long? 2 years. What? After 2 years. Yo, anasimi tingi na kitu. 60,000 km. How long? Flash. Anza pole pole. Actuator ni nini? Unakimiza syllabus na tujashika hata umeanzia hybrid actuator, watu wamechanganyikiwa. Unajua bado umesaidia kuna sasa unajua radio ni gani? Matufungue ni gani hapa? Oh yeah ina. Pata sasa hybrid wote. Zinakuja ziko na actuator. Zina replace ya transmission fluid. Aha. 40,000 km na hizi zote mpya zinakunywa 2 liters. Hiyo ni fit, hiyo ni present. Actuator aje? 2 liters. Ya nini? ATF. ATF. Actuator ni nini juu yangu na mwenye elewi hapa? Robot. So nauliza juu ya nauliza juu ya wengine wenye kuelewi. Kama kanisa vuka dual clutch. Mhm. So inatumia dual clutch. Inatumia dot 4. Dot 4. Dot 4. Dot 4 ni nini? Dot 4. Dot 4 ni kama unajua break fluid ile inayokupa. So actuator ni ile kitu yenye inafanya kwa hiyo gari ya hybrid hizo dual clutch mpya gear inaingizwa na inatolewa so ni kama clutch hiyo ndio ni dot 4
Zingi. Ah. Oh, this one is recommended to use a .4. Not a DCF. Not a DCF. .4 or .3? Eh. .4. You don't want to change your Alafu ETF. Kwa hiyo DCT. Kazi yake ngani? Ile lita mbili ya mafuta ya gearbox inafanya kazi ya inasaidia. Sijizendanga switch. Yes. So zinasaidia nanga. Hiyo ndio ile inaitwa intelligent dual drive bla bla bla. Eh, ya hapo ndani. Ah. Hiyo ndio hiyo ina change hiyo kwa 20. Hiyo mafuta ni 20,000 hiyo. Haya. Gearbox ni kawaida hizi gari zote ni 45. But yao ni specific to lita. Basi wengi wanachapa lita 3, lita 4. Huko watu wakilia dual clutch zinakufa. Zinakufa zimekuwa overfilled. Ikiyako excess pressure inakuwa ina build pale ndani, inatafuta route ya kutoroka, inajiforce kwa seal. Inaenda kwa dual clutch. Lakini kwa hizo transmission hazina dipstick ya kuona level ya fluid. Aina? Aina? Inaanga kama ile gari ya sila. Naongea ile gari ya sila. Oh ndio. Oh. Hivi ndio iko? Hivi ndio iko. Sasa utajua aje umejaza sana. Inabidi inakunywa 4 liter. So hii inakunywa 4 liter. Hii si hybrid. Ile hiyo tu ya so na hybrid ni 4 liter. Okay. Start stop. Hii iko na start stop. Start stop. That on the floor over there. Sasa mafuta yake kwa advance ya CVT. CVT. Unaona? CVT but advanced hizi. Hapo, hapo HCF2 3.5. Oh. Hello. Oh, pause. Changing mpaka ile time. Gari imeharibik. Last time tulikuwa na ile clinic tulikuwa tunaangalia hizi babu traba. Chris zenye ziko kwa drive shaft, kwa brakes, kwa ball joint, kwa nini. Unajua gari kitoka majuu. Hakuna mtu atawai enda tena. Anaangalia anaweka kusimpia. So hiyo gari itaenda na ile grease yenye kuja na mbaki kuwe maji. Mhm. Iwe kitu kama drive shaft. Hapo ndio itaekwa shaft nyingine na sasa grease mpya. Wakati zile vitu zinafaa zinaenda inaangalia na kolewa. Eko grease nyingine. Hiyo gari inarudi kwa sawa. By the way, kwa hiyo topic umesema kwa manual ya Honda wanasemanga nini? When you are check your like your gear, drive shafts, need check the boot rubbers, like it's in the manual for you to check. So now when you're going for a service, you basically like need to, they usually check those, they're supposed to check those car things. And that's why guys get charged so much for service uko maju, because they don't just change the things in the engine oil and nini. They also check the entire car. Then you bill, the person bills you for all the time he checks kuangalia hizo vitu zote. Eh, sawa. Shingine ilikuwa ile ya valve clearance. Hiyo pia wanapata na recommend at least after 80,000 gari na sifanyo demo gari na kana hizi yetu natumia valve zinaenda zinakuwa tight naanza kudevelop kelele fulani so ina anadvise unaenda unaangalia sikufanya inaweza kuwa iko sawa but kiangalia unaweza pata iko tight inalegezwa ziko na valve zao zenye zinafaa ziko hizi zinalegezwa gari inakuwa sawa sisi zinachangia consumption pia. Ngoja kwanza, naona tumeruka syllabus tena. Valve ni nini? Unajua kuna watu hawajui valve ni nini. Hata kama uko nayo tuoneshe. Hata kama sio kama uko nayo. Lakini kunaambia watu valve ni nini. Kuna watu wana float. Anakuja kuna sijui tu expect. Kama kuna ka valve hapo. Acha nianze video sasa. So valve so So intake zinafungulia, valve inafungulia hewa kwa engine, exhaust zinatoa, zinafungulia mafuta. Ah.
intake zina make you zinatoa zinarudi kwa exhaust. So the more gari ina run, hizo vitu huwa zinaenda zikiwa tight. I wish ningekuwa na head ndio onyeshe. Ungefungua nini? So basically the valve is what controls how much air and how much air gets into the chamber. Chamber, cylinder. Yeah, cylinder. How much enters the cylinder? Alafu sasa the exhaust is also how much inatoka. So that means vile inafunguliwa na kufunga kuna ka clearance hapo. So hiyo clearance inafaa kuangaliwa. Inaenda wewe inakuwa tight. So inafaa inaangaliwa. Oh. So ikiwa tight haifungui kabisa. Haifungui kabisa. Haifungui kabisa. So inaenda tu inalegezwa kidogo kwa valve yake then gari inarudi inakuwa sawa. So kama hiyo valve haingiani vile ilikuwa inafaa kwa factory, inamaanisha utapata hewa hai mix vizuri. So utapata consumption mbaya. Consumption itakuwa mbaya. Oh. Ikiwa loose. Ikiwa loose hewa inaingia moja. Na ikiwa tight hewa inaingia kidogo. So inafaa kuwa kuna ka setting. Kuna ka setting up. What happens wakati niingiza hewa mingi? Ikiingiza hewa moja, what happens is vitu kama inaanza hata kuwa cold. Ita sitaanza sasa ikianza kuran inaitwa kuran lean. Mm-hmm. Hewa ni moja kwa mafuta. Mm. So maoti sensors ikianza kuona ina run lean, zitaambia ECU inject more fuel. So consumption yako inaharibika. Inaharibika. Utatumia mafuta moja. Mm. So unanipata? Mm-hmm. So auto sensor ya bank 1 na bank 2. Mm. Zitaambia ECU that auingizi mafuta moja. Au auingizi mafuta enough. Yes. Ongeza mafuta huko. So gari yako inaanza kuongeza mafuta unapata inakunywa moja. Which means like happen the other way round. Mafuta inaitwa je hewa inaingia kidogo. Mafuta ni mingi. Mafuta kidogo. They balance. So now you'll end up with having loss of power. Inachoma vibaya. Alafu sisi gari haina power, utafinya gari more ndio upate vile na so utapune mafuta juu unafinya more ndio irudi pale ulikuwa unazoea. Consumption inaharibika both cases. Tulipata na pale kugundo pale shell. Aga ameshapewa quotation. Wa? So akakuja nikaamua kwanza tuchungulie HR. Tunaangalia vitu vile zinachangia power. Plug unaona ziko sawa, coil ziko sawa, kila kitu kiko sawa. Nasema acha tuchungulie HR kwa. Tunapata HR madam ya block. Haina kuna mtu ashao na HR kama hiyo. Yes, si ma block kabisa. Kale kama kale sasa yake ilikuwa block kabisa sio za block hapo. Sasa yake tuliao hata kubomoa engine ndio tuweze kusafisha kabisa. Hadi sasa hivi. Sasa nyingine nayo bado inaangaliwa. At a certain time. Sasa unajua umeruka mbele tena. Unajua unaongelesha watu wanajua EGR, lakini wana watch hii video ajui EGR ni nini. EGR wanatuonyesha. EGR ni nini hata wajue wakifu. Yeah, hii ni inside. Hii ni inside. Exhaust gas recirculation. Aha. Kwa size to the engine. Ah, sawa. So hiyo EGR ilikuwa ina block, sasa nini exhaust haitoki vizuri so gari inanyongwa. Gari inanyongwa. Oh. Ni kama uko na homa. Mwini nakuwa nguru. Mm. So gari yake ilikuwa imezibana. Tuseme imezibana makuwa. Ok. So EGR wanazima inangaliwa after, I think it's the same time. EGR ni after 80,000 km. Siku angaliwa inafaa inasafishwa. Si kitu peke yake. Yeah. Yeah.
Asitokumulia kala anapati mefulok. So, interesting. I think in hizo tuniko kwa toko challenge. Ah, asante sana. I guess ile swali, kuna moja, swali moja nilitumiwa nini, DM, na tukataka kuuliza kwa hii mambo ya hizi nini, hizi fluids kubadilishwa. Like, kuna msali alikuwa anauliza, atajuaje hizo intervals. Unajua, kuna wasee wenye, kama sahi mtu ako Nakuru, ako mbali, ako sijui Oloitoktok, ako mbali banda. Sasa, umekanikwa huko, ajui anafaa kuangalia hizi vitu. So, alikuwa anauliza, atajuaje hizi vitu ziko wapi. Sasa yeye akienda service na hizi fika hapa kwako, sasa anajua, atambia ule mtu cheki gari yangu imefika hii level, angalia hii. So hizo vitu watu wanajua aje? Kuna mali wanaweza angalia ndio wajue. Ah, hizo vitu za kujua kubadilisha nini, power steering fluid, kubadilisha brake fluid, kuna mali zimeandikwa ndio mtu anaweza enda kusoma. Manual ya gari. Oh, repair manual. So what after? Specify brand. Yeah. So kapata, you know, mostly kama bila unaona ukiingia kwa manual lazy magari, when it comes to oil, kuna ile oil ame specify. So they are making reference to that particular. But if you go for another brand, it's just like the tire issue. When it comes to trading, we are making. That is why it is advisable for any badilisha. Unaona hata tuseme kama hizi oil. Kama tuseme 5W30. 5W30 ya Honda branded tunaomba kubadilisha every 10. Basi kusema 5W30 zote kwa soko ni 10. Kuna zile za 5, kuna zingine labda zinaenda more rules, such things. So, yeah, people need to be aware of the brand. Sawa. Kuna issue nyingine bado imepanga ya oil. Ile oil watu wanapata. Yes, ukiangalia hizi, ile recommended ni 0W30. No. Ukiangalia zile nimejaribu kutumia, kuna ile branded ya Honda 0W30. Nayo ni light kabisa. Yeah. Unapata before service ifike, oil imedrop vibaya. Yes. So kuna hapo katika discussion kanaendelea anga. Between 0W20, 30W30 na W40. Let me address that. That's why sometimes it's good to meet na watu. Because kuna story uwezi peana kwa chat. Unajua kuna discussions inataka face to face. W20. Sisi hapa in Sub-Saharan, ama tropic, whatever, we should be more concerned of the 20 side. The it but they are W, unless unaishi huko Nyahururu wa Malimuru, kuna place unapata once in a while ina chapa negative, you should be concerned. 20 inamaanisha viscosity yake is not as heavy as teme 30 and 40s, that you know. Like they are the number, the thicker the viscosity, see? Kama the heavy, meaning the thicker the oil. Hybrids, you understand, hybrid vehicles kama hizi. These vehicles, when research and development was being done, their main priority was what? Fuel economy. Fuel economy. See, easy gari ya kukimbi. Okay, hapa hakuna gari ya kukimbiza, but more so easy gari. Speak for yourself. Anyway, easy gari ya kukimbiza. So, the thickness of oil determines the speed of the engine, how fast it runs, right? Because it is a wet sump. What does that mean? Crankshaft is dipped kwa oil. Your crankshaft is always ndani ya oil. So the more inazunguka, the more it has to overcome that. Nika kujaribu kukimbia kwa maji. Imagine maji imekufika hapa na unakimbia. Itakuchapa stop. But kama hakuna maji, you can go faster. See? So the same principle na crankshaft. Since it's dipped, it has to overcome that. I don't know, hydro something pressure. The comes to fluid the dynamics and such. That's what Malaysia. Sindio? Yeah. Yeah. Mafuta anakuja, very nice. So hii engine ni kitu inaitwa Atkinson engine. I'm sure mnaonanga kwa group tukiongea story Atkinson engine, auto cycle engine, vitu vitu kama hizo. Atkinson engine is the engine ya economy. You'll never come across a performance car with an Atkinson engine. What makes it an Atkinson engine is basically
the number of valves uko nazo unaweza pata uko na valve kama 4 kwa gari yako. So gari inaitwa 16 valve because silinda moja iko na valve 4. Na since ni silinda 4 ni 4x4 which is 16. Unapata kuna zile silinda zina delay kufunguka ama kufungika ndio zikusave mafuta. Unanipata? Some of the mafuta ile already sha mix inarudishwa nyuma ndio sichome yote. Itaingizwa next round. It's so it works on a principle like that. Recycling, eh? Yes. So because that engine is already compromised in terms of strength, you don't want it working. Utaku ipatia oil mzito, you overwork to overcome the resistance your oil in it. That is why hybrids in a very thin oil, a thinner oil than normal autocycle engines. So many pattern. Aye. But now that with that comes a problem. I'm a challenge. Let me call it a challenge. Kisikia gari low mileage ni 160. What? Sana sana 160 kilometers, 1000 kilometers. Kama jambisho nyuma. Gari nyingi zikiingia Kenya zimekaribia hapo hivi. Zingine zishapi. Right? So, hii gari ukiendelea kuipatia ka thin, ako ka 20, na seals zishaanza kuisha. Itaanza kuchoma oil. Unasikia Kenya anasema, it doesn't work, most of us. But ukiapen kununua a low mileage, genuine low mileage hybrid. Na ubatike zero, upate ya showroom, hile zero mileage. 20 ndio the best. Kwa pamoja? Juice zake bado ziko sawa. Ziko fiti. Eh. Ako ka thin oil bado kana. Akata penya, akata kutafuta manjia za kupenya. Ah. Same thing, hata hizi zingine ambazo si hybrid. Ikitoka factory, hii imetengenezwa 5W30. Let's see. Ikiendelea kuzeeka ni unaambiwa kwamba kuta a thicker oil. Ukapanda 40. But itafika mahali, it's inevitable, lazima ubadilishe seals. Sindio? So, that, hiyo ndiyo kitu, naona, I tried explaining that thing kwa kuru. Nikaona, ina, how do I write your story? Sae umeku umeongea for the past 10 minutes, bado ujamaliza. Alafu, naona, ingekuwa read more. It was kifuatani. Na mimi mwenye zipendi kusoma, so, I understand. Saza. So, I think, I can explain what while you wait for Ken. So I think we can open the floor. I really needed Ken to be here. Oh, sorry. I really needed You also need Ken to be here? Yes, I really needed him to be here. Sir, we have to post video bus.